Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena. Ninaenda Kanani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena. Ninaenda Kanani. Yes. Sasa. Oa. Kwani ndio umeokoka? Kwani siku hizi nimeokoka? Kwani ndio umeokoka sijisikia? Ama hebu nikuulize. Mbona nikuuliza? Napenda kukusumbua sasa ndio unajua. Hivi gengo inakaaje kushika? Inakaa tu. Unitengeneza bebe. Ulikuwa unasikia vizuri nikikupepea? Najua nataka kwenda huko kama ile cha ya mama kwa mama. Hebu niimbie hapo kwa wimbo ulikuwa unaimba mama. Oh, mwambie Farao nimeokoka. Sitarudi tena mimi naenda Kanani. Yaani ulikuwa umetoka wapi? Ni ule mama wako yule ndiko kwa chini. Buni tengeneza, nataka nikienda hapo kwa mama wote waseme hiyo wigi yangu imeweza. Sasa kwani mama dadi alikubaia? Alafu mbona siku hizi sionangi dadi? Dadi atakuja. Sawa. Unaniambia ngai hivyo kila siku. Anakuja dadi. Sasa. Buni tengeneza. Tengeneza rafu. Sio nilete kio ni kio. Buni chukue kio. Alafu ma, ukienda huko utaniletea nini? Nataka nikuletee nini? Nataka, si unajua nini napenda? Napenda Napenda nini? watermelon. I'm so beautiful. Hata kama miaka imesonga songa, I'm so beautiful. Alafu wa mama warika yako wajipondwaje ukienda? So, Hii kioo sasa ni yangu, unajua hivyo? ngoja. So, nataka nika nimeparara, mimi ni mamako, mimi ni mama Si, mzee, si ndio? ukiparara si nitakuwa nakwambia. So, na saina kaja. Mama utaleta Tengeneza. melon? Melon. Aki niko na pesa. So, Mke nitakupata sawa. Tobaraka nipata mamobu nyumba. Kila kitu kwa sawa. Deni sawa. Sawa. Sikuhizi umeanza kunipa kazi zote. Nikuulize, nazinama hapa. Ni mbwa ukiwa hapa. Unakula kwa nyumba. Unataka ukuwa unafanya kazi gani? Usiniharibie mood. Unasikia? Hebu ndio harakisha, nataka kwenda. Sasa, unajua mam, Nini? kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Yaani hiyo? Unajua, tunaona mimi nikaa mkonde. Basi mama nikuone. Na vile na shanga na shanga kupikia. Si unaona mimi nakaa Basi mkonde. mama nikuone. Alafu sina Hebu nguvu. pinduka. Mimi sina nguvu. Si unaona hata sina nguvu. Sasa nataka aje. Ma, Eh? nataka. Eh? Nataka kunipatiange pesa niende. Nyamaza, sitaki kusikia story ya pesa. Pesa nini? Simama hapo, simama uniambie. Niende gym. Simama hapo uniambie. Ati gym. Gym kufanya nini? Sifanyi hivi. Mnazitanga ni waka. Sijui Ni working workout. Ya, hebu nikuulize Shanie. Wewe kana kitabu mzuri? Mam, Kwa sina nyumba, sikiza, sikiza. Kwa nyumba tunakosa cha kukula na wewe unataka nikupatie pesa upeleke gym. Hii mwini ndo wanapeleka gym? Wewe una mafuta ya kuchoma? Unataka kwenda gym? Kila kitu mam, nikikwambia Sikiza. utaki kunisikiza. Sikiza. Kila kitu utaki Sikiza kunisikiza. nikwambie kitu. Nataka kuongea na dadi usiku nimwambie. Kila kitu utaki kunisikiza. Sisi nataka unaonanga wale watu wanachezanga hivi, unasemanga wanacheza vizuri. Wanaendanga gym. Hebu nikuulize, hebu nipatie kabeji. Hii kabeji pesa ngapi? Nakuuliza ni pesa ngapi? Unajua vile tunahangaika kwa nyumba. Nakuuliza, ha? Hii kabeji nimenunua, itusukumia wiki. Hii nyumba haina shopping. Unataka pesa ya kupeleka gym? Unataka pesa ya gym pesa ngapi? Bwana shika weka hapo. Usinikasirishe sasa. Simama mama. Si pesa Hebu simama. si pesa ya gym mam, ni sawa tu moja. Mia tu moja. Kila siku. Sio? Uko na kitu mzuri wewe? Si nitakuwa na nguvu. Kitako akili yako imejawa na matope. Maziwa. Kama ni mambo ya hata una mwili ya kupeleka gym. Kama ni mambo ya waka usizanyo na si working class no sijui nini, nitakuwa nakupigisha hapa. Saa hii. Mistake. Ah, nakupigisha hata tunaanza saa hii. Bishi kaweka iko yoko. Kwa nini saa hii? Hata mimi kitambo nilikuwa naenda hizo vitu shule. Kwa nini zile vitu unajua? Unakiri ni vitu sijui? Kama kwa na mpango ni kwenda kupata pesa
unaenda kuzurura ukiniambia unaenda gym hiyo gym unakwenda kufanya hapa sasa hivi unasikia unapenda gym mambo ya gym gym hizo vitu mnatika workout wacha nikuonyeshe kuja hapa kuja msichana wacha nikwambie kitu nikwambie kitu mbona angalia angalia vizuri sio angalia sio unasema hizo workout acha nikuonyeshe sasa hivi nataka niangalie vizuri Rakati kushika chini, nuna kama unawezana. Juu, unajiona mujanja sana, eh? Unajifanya, unanipa pesa, ukuwa naenda kupiga, kupiga ma... Kuzurula huko na wasichana wengine, na mavijana huko, unaniambia na umetoka gym, nataka iyo, nuna kama unaweza sahi, na kupigi sahi hapa, nuna kama unaweza. Unasikia? Nataka uone. Nataka uone, vizuri. Bila nitafanya nataka kufanya hivyo, sawa? Aya, enda chini. Chini haraka. Aya, mfanye nani? Unaema kama mbuzi. Umekula umekula matawi ya mbuzi. Aya, nenda tatu. One. Unaema mama aje hapa. Njoo tatu mbuzi. Mbuzi mama. Sawa. Hivyo ndio ulikuwa unaambia nani afanye gym. Eh? Ebu ndio si si wote. Kale. Mimi ni mama mjana nakushinda. Wewe sasa unasikia mmelewa aje wewe? Hebu twende chini. Nifanye mkora hapa. Ah, twende, nataka fanya tano. Na usijaribu kulegea. Hivi. Ah, juu. No, sorry. Zina yasirisha. Ah, tena. Ah, juu. No, sorry. Ah, tri. Hai nukata. Udai. Mam naumia wallahi. Nukata. Zina zina. Nukata. Mam nukata. Sasa wewe tunyamaze tunaenda vizuri. Hebu naamka. Usinika siri sahi. Acha nikwambie msiana. Mali unaona, mali naona. Hata ukanyaga mtu mwezi unaona. Nakwambia kweli. Unasikia? Unasikia? Uyo koroko nao, unapitaya kwenda kutembea na mafijana kuinje, unapitaya na nana gym, na kama mimi na kufijana na shindwa, na hiyo ni very simple, unapitaya kitu na zanima, unasikia? Unasikia? Mimi, nimevaa maskirt, nimevaa mahai yuza, na napika vizuri, kuliko, uwe mevaa short, mevaa t-shirt, uwe na hata uendo, inafaa kuwa nafanya vizuri. Uyo mishino na hiyo, sinio, wate ni kuwanesha ingina, sasao, wate ni kuwanesha ingina. Ndoko mbini, mbreka mbani vizuri, sasao. Unashika kile chai hivi? Unashika? Unashika hivi? Mama, hivi hapo una score hivi. Hai. Hai. Haya, fanya chini. Karibu. Haya. Shika kichwa. Kaa hivi. Hivi. Haya, fanya chini. Tena. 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 Haya, mkono juu. Shika mkono. Hivi. Haya, lega nyuma. Kabisa. Hey, nuka. Pole, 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 pole. 1, 2, 3, 4, 5. Hey, yo, umejaribu? Hey, nataka kuonyesha ingine sasa. Mshika kichwa hivi. Hey, unataremka pole, pole, pole. Wende chini ukisquat. Pole, pole. Wende tena. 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 Hey, unakaa hapo. Hey, wacha. 1, 2, 3, 4. Unakuwa nini? Unakuwa nini? Rudi chini na haraka. Aya. 1, 2, 3, 4, 5. No, unaanguka nini? Unaanguka nini? Aya. Kwenda chini haraka. Ngoja, ngoja. Unajua nimevaa viatu. Zina slide. Simama hapa. Aya, mara mwisho. Kwenda chini. Chini. Aya, hapo, hapo, haya hapo. Aya, na sabu. Usipande, hapo. Enda chini kidogo. Chini. Apo aya. Apo. Wewe. Unasema nini? Ajibu na alaji na umia. Chini haraka. Ana chini. Ana chini na. Aya pana kidogo. Tena. Pana kidogo. Tena. Aya hapo. 1 2 3 4 5 6 7 8
Na Sen. Haya. Sawa. Una maji. Haya. Na twende zingine za mbili za mwisho. Sawa. Tuko vizuri. Ibe. Mama baba. Mama Ibe. Una nani anafanya? Haya. Leta mkuu mmoja leta hivi. Kuja hapa mbele kidogo. Hapo. Haya. Fanya hivi. Mama Ibe. Sawa. Haya, mkuu mmoja mbele. Haya, Ibe. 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 Haya, burudi nyuma. Burudi. Tena. Ibe. Sawa. Shika mkono hivi. Ibe. Haya, mkono mkuu mmoja mbele. Haya, twende. Na slide is good one. Ibe, twende chini. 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 Chini. Haya, acha ni hesabu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Unataka nini wewe? Sikiza. Uko na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi? 10. Uko na miaka 10? 21. Mimi kuna dhati. Sina 42. Nataka kushinda. Let's go. Nani amwacha sasa? Mambo sio leo. Sawa. Shika hapa. Pakoti yako. Nasikia? Haya. Fanya hivi. Haya. Bibi. Mama. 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 Kabisa. Mama. Ona vile anakaa. Hivi. Twende. Mama. Mama. Ona vile yuko. Sasa nivunja. Ona. Nivunja. Hivi. Hivi. Hapo na rudi. Nasikia? Munga. Amuka. Siwezi. Sikiza hapa. Simashindwa. Mambo yako na chimu ni uache kabisa. Kwa nini wako? Sasikia? Ya. Umechoka. Nataka nyumba mume unaomba saa hii. Nikirudi unasikia? Ya. Acha niende zangu. Mimi nimeenda.